kila kitu kilichozaliwa na Mungu ushinda ulimwengu. Haleluya. Alafu anaongeza tafsiri ya hiyo kushinda, anasema na huko ndiko kushinda, kushinda kwa ulimwengu. Hiyo imani yetu. Sasa ukiingiza neno imani, unaingiza mbegu ya radari. Ikishapandwa katika udongo kuwa mti kubwa. Amen. Kwa hiyo ile imani ni mbegu iliyoingia ndani ya mtu kwa kupitia neno. Amen. Lile neno likatokea ndani ya mtu kwa kusikia, unapochanganyikana na imani ukapeleka kiwango cha kusikia kwa yule mtu kuwa kama kiwango cha mti mkubwa. Haleluya. Sasa ikishaenda kwamba umesikia na ukasikia na ukasikia, kile kiwango unapozidi kusikia ndio kiwango cha mti unakuwa, kiwango cha imani inakuwa. Kadri ile imani inapokuwa, ndivyo unavyoushinda ulimwengu. Amen. Au niseme, kadri unavyozidi kumsikia Yesu zaidi, ndivyo unapopata ushindi zaidi. Amen. Haleluya. Kwa hiyo ili kesho yangu iwe nzuri, ili miaka 10 yangu ijayo iwe nzuri, ninaweka moyo wangu kwenye kujifunza au kusikia zaidi. Amen. Na ninapoingiza maarifa ndani yangu kuhusu Kristo kwenye ulimwengu wa roho, maana haya maneno ni roho. Amen. Haya maneno ni roho, tena ni kweli, tena ni uzima. Yakiingia ndani yangu, hayako kama lugha ya kishule ya msingi au ya kidunia. Yanatoka ndani yangu kama roho, yanasafiri. Kwa kuwa ni roho, yanaenda kesho kabla mimi mwili sijafika kesho. Yanaondoa majaribu kwenye njia zangu. Amen. Yanaondoa upinzani mbele yangu, yanaondoa maadui mbele yangu wasinishinde. Mimi kesho nikifika, wengine wanalalamika mambo magumu, mimi nashangaa magumu kwa namna gani, mbona mambo ni rahisi? Wengine wanasema ninasikia maumivu, wewe unashangaa mbona mimi namaliza miaka sijasikia hali ya ugonjwa. Ni kwa sababu nimeulisha roho yangu mafundisho ya Kristo, na imani imekuwa kama mti mkubwa ukawa kama mbuyu mkubwa. Lile neno kasema ndipo hiyo imani hushinda ulimwengu. Ulimwengu ni maeneo yanayotawaliwa, ni system inayotawala dunia katika afya, uchumi, kijamii, mambo ya kijamii, yani mambo ambayo shetani ndiye anapataka nafasi anaingie mle anayavuruga. Akiyavuruga kule, maisha katika familia yako yanaharibika, maisha kwenye ndoa yanaharibika, maisha ya afya yanaharibika. Huo ulimwengu mimi nimeshaushinda kwa njia ile imani, na ile imani ni kwa sababu Biblia inasema ukuwa kama mti, kwa kumaanisha kujifunza kila siku.